اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره انك على كل شيء قدير. اللهم ربنا اجعلنا فيه دعائنا واقض ديوننا واغفر سيئاتنا واغفر ذنوبنا. Kuja kwenu kama viongozi wa misikiti na viongozi wa kwenye ngazi ya mitaa yetu, nimekuja kwenu kuja kuzungumza jambo moja au mawili au matatu kwa faida ya wanajulia. Jambo la kwanza ambalo nimekuja kuzungumza nalo, kwanza nimekuja kuwashukuru kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kimeshinda. Tunakwenda kwenye kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Mimi kama diwani nikasema hapana, kazi kubwa ambayo mmeifanya kama viongozi wa misikiti kutuombea dua viongozi ili kuhakikisha uchaguzi unapita kwa amani na utulivu. Mimi kama diwani nimeleta zawadi kwenye misikiti yote kwenye kata yetu ya Julia. Misikiti ambayo nimeamua kuleta tambi, lakini pia nitaleta na hapa nitakabidhi pamoja na sukari. Lakini pia ukiachana na hivyo tu, unajua kwenye kipindi hiki mimi kama kiongozi nimejifunza mambo mengi sana ambayo sisi kama wananchi tunakutana nayo kwenye jambo la msiba. Msiba unatokea, lakini kwenye msiba sababu unakuwa hauna taarifa kwamba leo utapata msiba. Mimi kama kiongozi nimeamua kununua sanda na vifaa vyote kuhakikisha tunakabidhi kwenye misikiti yote minne. Maana yake ni nini? Hizi sanda zitakuja sasa, kama kuna mwananchi yoyote ambaye anatoka kwenye kata hii ya Julia atapata adhma ya msiba, basi tunakwenda msikitini tunampa vifaa vyote bure ili kuhakikisha tunakwenda kumhifadhi ndugu yetu. Mimi kama diwani wenu nimepita huko kwenye misiba mingi, nimekutana na hizo changamoto. Sababu unaweza ukafika ukatoa shilingi 2000, kuna msiba mingine haina uwezo kabisa, hali ni mbaya. Nikasema sio vizuri. Mwenyezi Mungu alichotujalia, na hii nazungumza leo, hii sio leo tu, na pale inapobakia zile sanda kidogo, basi tunalipa taarifa, maana yake tunaongeza kwenda kuvitumia vifaa hivi kwa madhumuni ambayo leo mnakabidhiwa. Maana yake ni nini? Tukienda kuvitumia vifaa hivi, maana yake tunaenda kutoa matatizo ambayo yapo kwenye mitaa yetu yote minne. Niwaombeni sana tushikamane kama tulivyoshikamana huko nyuma. Lakini pia viongozi wa mitaa ambao nyinyi wenye viti ambao mko hapa leo, na nyinyi muwe mabalozi kuwaambia wananchi kwamba tuna vifaa hivi, mheshimiwa diwani amevitoa, viko msikitini. Kama kuna mwananchi ambaye atakuwa, basi na sisi wananchi ili waweze kujua, ili ikitokea tatizo kama hilo, basi tunakwenda tunakimbilia, tunamkuta kiongozi wa msikiti, basi anawasaidia wananchi, tunakwenda kutatua tatizo. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo mimi kama kiongozi naendelea kutoa vifaa vya kina mama wajawazito bure. Vifaa vya kina mama wajawazito vipo na naendelea kuvitoa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wenye viti, mashehe hapa, basi muendelee kuwaambia wananchi kwamba mheshimiwa diwani anaendelea kuvitoa vifaa bure. Na hivi vifaa, utaratibu wa ule kule nyuma nimeubadilisha kidogo. Utaratibu wa sasa hivi ni kwamba sasa hivi vifaa vile navitoa mimi mwenyewe, kwa sababu huko nyuma kidogo vilileta sitofahamu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo utaratibu ule. Kwa hiyo wakina mama wajawazito wanavyokwenda kliniki, wanavyorudi kliniki, wanapitia dukani kwangu, wanapata vifaa hivyo, wanarudi navyo nyumbani. Sisi kama viongozi twendeni tukawe mabalozi ili kuhakikisha sasa tunakwenda kuwatumikia wanajulia. Kwanza tumshukuru mheshimiwa diwani kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya kata yetu. Hatutapata mwingine zaidi yake. Anafanya kazi
Kwa hiyo tumpongeze, tumshukuru, tumpe maua yake. Mimi natoa shukurani, natoa pongezi kwa viongozi wa dini, wenye viti wa mitaa ndani ya kata kwa uwepo wao hapa leo. Ni wasii hivi vifaa vinavyotolewa leo na mheshimiwa diwani wetu viende vikatumike ipasavyo. Tunaelewana jamani? Pale penye shida, mtu amepatwa na tatizo, basi akija kwenye maeneo hayo apewe huduma stahiki. Kwa kusema hivyo, namshukuru sana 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 diwani wetu. Kwa jina naitwa Musa Bakari Nakulaha, ni imamu wa msikiti wa Taqwa Legeza. Kwanza awali yoyote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa kwa jambo hili aliloliandaa mheshimiwa diwani. Pia awali yoyote namshukuru Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu amzidishie diwani wetu afya njema na maisha marefu, ili aendelee kutuhudumia sisi na wengine, hata kama sisi tutakuwa tumetoweka. Pia amzidishie amali zake ambazo amezipunguza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maana hii ametoa sio kwa ajili yetu sisi, ili kwa ajili ya Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Majina naitwa Asha Sefu Michila. Namshukuru sana Mheshimiwa Dudu kwa kazi ambayo anaifanya. Kwa kweli anatuwezesha wananchi, hana mbambamba, anatoa vitu yani utafikiri kama hela anaziokota tu. Kwa hiyo nimshukuru kwa hilo. Mungu amjalie asonge mbele, apate hela nyingi, azidi kutuwezesha. Asalamu alaykum. Kwa majina anaitwa Abdalla Rashid Barasi, ni katibu wa msikiti Kiduni. Mimi nasema awali yote namshukuru Allah kwa kutujalia kutukutanisha kikao cha leo hiki, kutuita mheshimiwa diwani kuja kutushukuru na kutupa mahitaji ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo mimi niseme mheshimiwa diwani, nikupongeze sana. Mungu akuhifadhi, akulipe heri kutokana na shughuli zako unazozifanya kwa kuwajali wananchi. Jambo ambalo unalolifanya ni kubwa mno. Wewe unathubutu kutoa sanda ambao wote sisi ni marehemu tarajiwa. Leo unalifanya jambo kubwa sana, ili Allah akulipe heri kwa kujua sababu wewe unautumikia wananchi. Jina naitwa Hamza Said Ali, mwenyekiti wa mtaa Kanero. Mimi nampongeza sana mheshimiwa diwani kwa kazi anayoifanya. Sina mengi ya kuzungumza kwa sababu nikisema nizungumze mengi naweza tu nikalia bila sababu za msingi. Lakini sababu za msingi ambazo zinaweza zikanipelekea kulia, mheshimiwa anajitoa sana. Sikia amekuiteni kwenye kikao, kuna kitu anaenda kukitoa. Kila anapowaita hakuna kitu anaenda kukitoa. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, ila nipe hongera na endelee na moyo huo. Leo kabla sijafika nyumbani nilipata mwaliko na mheshimiwa diwani, akaniambia na jambo hapa ofisi ya kata. Ukweli niliweza kukimbilia kwa sababu ni mtu ambaye akiniita najua mheshimiwa wangu amenihitaji eneo fulani. Nimekuja hapa kwa sababu jambo ambalo sikulitegemea, nikakuta kuna viongozi wa dini ambao kuna vitu ambavyo mwenyewe anataka awakabidhi. Na ni kwa sababu muendelezo wa shughuli ambazo anazifanya mheshimiwa diwani kupitia kata yake ya Julia. Leo alikuwa anakabidhi tambi, sukari pamoja na vifaa vya kuzikia. Yaani kana kwamba mwananchi yoyote atakaye ana tatizo basi tuone kimbilio letu sisi wote kwanza ni msikitini. Akipeleka kwa mwenyekiti naweza usimkute mwenyekiti, lakini msikiti unakuwa ufungu. Muda wote lazima pale huduma zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo namshukuru sana. Huyu bwana ni muendelezo wake. Kwa hata kama anatokea hili la leo kugawa mtu asiangalie kwa nini anagawa sanda, anataka watu wake waendelee kufa au, lakini mbona futari tuiongelee? Na sio hilo tu, anasimamia hata kwa watu wajawazito, anatoa vifaa kwa ajili ya kujifungua. Sasa leo mtu mwingine kwa kuchallenge anaweza kusema yani mheshimiwa diwani leo anatuleta sanda, anataka tu sisi tu, kumbe hata anaweza kaondoka vile vile akatuacha na azima yake. Nishukuru sana kwa kweli, diwani anatufanyia yale yanayopaswa kutufanyia.